Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu wale mnatufuatilia kwenye akaunti za Maajabu 18. Leo tunakuja kidogo na darsa. Na hili darsa ni muhimu sana. Tutakuja kuongelea siku zijazo kuhusu majina. Lakini kwanza tuanze na darsa. Watu tunamuamini Mwenyezi Mungu sana. Lakini kwa nini tunamuomba Mungu alafu hatujibu? Je, ni kweli tunamuomba Mungu au tunachanganya katika kumuomba Mungu? Je, ni kweli tunaelewa njia ambazo amezielekeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna bora ya kumuomba Mungu na Mwenyezi Mungu kutujibu? Cha kwanza, Mwenyezi Mungu amesema ad'uni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Kwa hiyo Mungu ashatoa order, iko automatically. Kwa hiyo ukimuomba tu pale pale unajibiwa automatically, kwa sababu ni order. Lakini Mwenyezi Mungu pia anasema kwenye Qur'ani, wa ma'alamnahu shaira, hakumfundisha mtume mashairi, na wala Mwenyezi Mungu hakutufundisha sisi mashairi. Kwa hiyo yani tuwe tunasoma tu kitabu kama story ya Sinwan Qur'ani al-Hakim innaka lamina al-musallina ala surati mustaqim. Hapana, sio story. Lazima tujue kwa nini Mwenyezi Mungu amesema hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu pia ametuelekeza, anasema lahul asmaul husna fad'u biha, kwamba Mungu ana majina mazuri, tumuombe kwayo. Lakini ni kweli tunajua kumuomba Mungu? Je, ni kweli tunatumia majina yake? Je, tunaunganisha hizi address vipi ili tuweze kumuomba Mungu na majibu yaweze kuja yale tunayohitaji? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kaainisha majina 99 katika mfumo wa sifa. Kwa hiyo namna gani unamuomba ili uweze kupata yale unayohitaji? Namna gani unaunganisha address sahihi kupitia maneno yake matukufu? Namna gani unatumia power ambayo Mwenyezi Mungu ameainisha kwenye Qur'ani? Namna gani unajua kuhusu order ambayo wewe kama mwanadamu unatakiwa uitoe? Kwa sababu lazima tujue kwa nini sisi tulisujudiwa na malaika lakini pamoja na majini. Maana yake sisi ni bora kuliko malaika na kuliko viumbe wengine. Kwa lazima ujue kwamba sisi tuna power, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kuitawala dunia na sio kutawaliwa na dunia. Kwa hiyo hili ni jambo kwanza unatakiwa ulijue. Lakini leo nataka nigusie jambo moja ambalo tujitathmini. Je, ni kweli tunajua namna bora ya kumuomba Mwenyezi Mungu? Tunatoa mfano mdogo tu ambao uko kwenye surati Nas. Mwenyezi Mungu anasema qul a'udhu bi rabbin nas, tujilinde. Ameelekeza, nafikiri hii sura ni maarufu kwa Muislamu yote anajua. Lakini je, ni kweli tunajilinda ama na sisi tunatoa hoda? Hapa ndipo kuna siri ya elimu. Hapa ndo kuna siri. Qur'ani ina siri. Jamani, Qur'ani inatoa majibu sahihi. Mwenyezi Mungu kile kitabu kakileta special. Hakina shaka. Ndio maana Mungu amesema la raiba fi. Yaani ni hakuna shaka yoyote kabisa. Hakuna shaka. Kwa hiyo tunaposema sisi pia qul a'udhu bi rabbin nas, tunamwambia nani? Kwa sababu maneno haya Mwenyezi Mungu ametueleza sisi. Sijui umenisikiliza, lakini akimfundisha mtume na sisi tunajifunza kwa mtume. Anamwambia qul a'udhu bi rabbin nas, tujilinde. Sasa na sisi tunapomuomba Mwenyezi Mungu atulinde, na sisi tunasema qul, tunasema sema. Unaona mambo haya jamani? Sasa hebu tazama kwa staili hiyo unategemea kujibiwa kitu gani wakati na wewe unatoa order? Yaani na wewe unafundisha tena qul, unamwambia nani sasa aseme? Unaona siri ambazo zimejificha kwenye Qur'ani. Kwa hiyo tunapokuwa tunasoma ama tunahitaji tujilinde, wakati huo huo pia tunatoa order, maana yake tunakuwa yani katika kundi la majahil. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema aljahilu adu Allah. Kwa hiyo sisi tunakuwa kundi la wajinga, na tukishakuwa kundi la wajinga Mwenyezi Mungu anatuchukia. Kwa hiyo hatuwezi kujibiwa kwa sababu
badala tujilinde na sisi tunasema tena cool. Sasa tunamwambia nani? Mwenyezi Mungu au tunamwambia malaika au tunawaambia watu gani tena ambao wajilinde, wakati sisi ndio tunahitaji ulinzi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini jambo lingine lingine ambalo lipo ni kwamba wakati tunamuomba Mwenyezi Mungu, je, tumeainisha na jina gani katika majina ya Mwenyezi Mungu? Lakini pia na salamu zipi ambazo zitafanya ile power kwenye address yetu ambayo sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwenye yale ambayo tunayahitaji. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili atanielewa. Lakini kwa mwenzangu na mimi ambaye pengine hawezi kutumia akili, itakuwa ngumu sana kunielewa. Kwa hiyo aendelee kutufuatilia, kwa sababu tumeona hii nafasi ya watu kujua namna bora ya kumuomba Mwenyezi Mungu imekuwa ni mtihani. Hakuna, yani chochote unaweza ukakiamrisha na chochote pia unaweza ukakifanya kwenye dunia hii kupitia Qur'ani. Lakini watu hawajui address sahihi. Kwa hiyo leo tumeona tuzungumzie kipengele hiki. Tujue kati ya kumuomba Mwenyezi Mungu lakini pia na kutoa oda. Kwa hiyo tunapomuomba Mungu tusitoe oda. Lazima tujue namna ya kujilinda na njia sahihi ambayo itakuwa na manufaa kwetu. Kwa leo tuishie hapo, endelea kufuatilia kwenye akaunti za Maajabu 18. Wabillahi taufiki, salamu.